Bro, mambo? Naona uko job, eh? Unauza nini hapa? Ice. Unauza ice? Na nini ingine? Na ice cream. Hmm. Hebu nione. Wow. Oh, hiyo inaitwa? Hiyo ni ice pop. Oh, hiyo ni okay. Unauzaje moja? Na 10. Ari? Ice ni 10, ice pop 15. Oh. Alafu bro, acha nimekauka na excuse. Nisaidie kamoja ni lambe lambe. Ni mumunye mumunye. Nisaidie tu kamoja na sina pesa mimi. Unaona ile unaona ile nimeparara hiki. Eh. Una hadi ka 5 tu. Nisaidie. Hata ka 5 sina. Wewe nisaidie, wewe nisaidie kamoja mimi nichangamkie bana. God atakubless. Sawa. Eh. Unaitwaje? Masha. Unaitwa? Masha. Wa Masha. Mm, ni tamu. Oh, wewe unasoma unaitwa Masha? Yeah. Masharia. Yeah. Oh, Masharia unasoma? Yeah. What grade? 6. Grade 6. Yeah. Mm. Na sasa like mbona unafanya job sasa huko au ufanya revision? Tafuta tu pesa ya kusave kitu kama kufungua shule na saidia kulipia mama. Au unasaidia mama kulipa, unasaidia mama mambo na fiku kulipa? Yeah. Oh, mama wako wapi? Una shapi by the way. Choka. Unashapa choka? Yeah. Oh. Okay. Yeah. Sawa sawa. Basi nimeshukuru Mash kwa kunipaya nani? Kwa kunipaya ice, eh? Yeah. Mash, hebu kuja kiasi. Sasa nikuulize. Ni mama amekutuma mama? Mimi nimejitakia. Oh. Wewe mwenyewe umejitakia, wewe mwenyewe unajituma? Yeah. Mm. Okay. Na sasa nikuulize. Na sasa like unatoa ngapi pesa ya capital? Ulitoa ama ulitoa pesa ya capital ya kuanzia kuzizi ice? Capital. Mm. Nikoza kwenye maandazi bidi. Unaenda unaitisha unaambia ulete mzazi wako. Mhm. Ukishaleta mzazi wako akishajulikana, mm, unapewa ice cream. Mhm. Alafu sasa ndio unaenda unauza. Ukimaliza kuuza unaenda unaleta pesa. Oh, ukimaliza kuuza alafu nenda unaleta pesa. Yeah. Mwifanya hivi. Hebu ni hesabie hizo ice ni ngapi? Hesabu zote sasa hii, sawa? Mm. Na hii nyingine pia hesabu ni ngapi, okay? Hiya 10 ni 44. Hiya 10 ni? 44. Uh-huh. Na hiyo ya 15 ni 9. Mm. Yes. Sasa hiyo 44 ni how much? Moja umesema ni 10, bo? Mhm. Ya 44 ni 440. Na ingine ya 15 sikio 8 ni 120. Mhm. Yeah. Okay. Sawa sawa. So nataka nikusaidie hivi. Sawa. Mimi nilikuwa nafanya kitu inaitwa social test, okay? Yes. Na nimetaka niangalie kama tu wewe ni mtoto mdogo kama uko na roho ya utu ama hapana. Sini sawa. Yes. Na kwa sababu ya hiyo, hii moja umeniuzia ni ngapi? Ni how much? 10. Ni 10 baba. Sasa mimi nataka kufanya hivi. Mimi nataka niwe moja na sio moja. Guys, serious. Pesa yote umenipea ni ice ya 10. Kanuzia, nikakuzia 100. Eh, si ndio? Sasa okay okay okay. Hizo umehesabu ni 44. Yeah. 44 ni times 10 ni how much? 440. Si ndio? Yeah. Alafu hizo nane, hizo ni how much? Hizo nane zimehesabu, umesema moja ni 15. Yes. Hiyo ni how much? 120. Yote ni pesa ngapi kwa moja? 556. Yeah? Hige sabi mzuri. So, kwa grade 6? 560. 560, sindio? Yes. Ah, nataka tufanye hivyo, okay? Yes. Sasa, hizi vitu zote mimi nanunua leo na kupromote. Hizi zote mimi nanunua hiyo. Hizo zote mimi nazinunua. Sini sawa? Hebu shika hivi. Hiyo ni pesa ngapi? 500. Umesema ni 560, sindio? Yes. Hiyo ni pesa ngapi? 600. Hiyo ni 600, sindio? Yes. Ah, si mimi nimezinunua zote. Ah, alafu sasa tufanye hivi. Nataka nikuongeze hii. Hiyo unua kitabu shule. Yeah. Umesikia? Yeah. Alafu inayo. Hiyo utafuta kitu ukule. Umesikia? Yeah. Hiyo pesa yote. Hiyo yote ni ngapi hiyo pesa?
1000. Plus hiyo 100 ni ngapi? Hiyo 100 nyingine nimekupea mwanzo yenye nimenunua hizi ni ngapi? Zote ni 1100. Yote ni 1000? 100. Ni asante tu kubarikiwa miaka yako yote. Nibarikiwa miaka yangu yote. Yeah, na swaite seka. Wa, umesema unaitwa Mash. Unaitwa Mash. Mash. Yeah. Jina lako yote mawili ni Joseph Mashari. Yeah. Okay. Yeah. Now that hizi zote nimenunua, utazipeleka wapi? Peleka wapi sasa? Yore tunaona nimezinunua zote. Mtu kipata hata kati mchokora, natafuta tu hizi vitu za kupima. At okay? Nikipata hata kati mchokora, natafuta vitu za kupima, naweza msaidia tu na ice, nipatie kwa bure. Oh, una ukipatana chokora unamsaidia kwa bure, unamsaidia tu eh? Yeah. Okay. Sawa bro, ubarikiwe sana na usema kwa bidii. Si ni sawa? Yeah. Eh, umeniambia unaendanga shule kweli? Yeah. Mm. So na tafuta at least mambo ya vitu za shule pesa. Yeah. Ah, sawa. Sasa wewe utaenda salama. Yeah. Na Mungu akubariki sana, okay? Na unaitwa nani na kutoka umetoka? Mimi naitwa Dan. Natoka tu hapa Nairobi. Nairobi wapi? Mbona utakuja mali naishi? Nataka nijue penye unaishi wewe na kuletea isi ya bure. Atunataka kuja mali naishi wewe unaletea isi ya bure. Wewe Mashu uko fani. Anyway usijali. Wewe enda poa, usalimie mamu. Sawa? Yeah. Na dada kwa hapi? Dada kwa kazi. Dada? Kwa kazi. Oh, sawa kwa kazi. Yeah. Sawa basi. Mashu wewe taonana basi. Nimekubless leo. Yeah. Enda ukipata na mtu akona shida usimuzie isi umsaidie bure. Juu mimi naona nimeshaniwa na nimezinua zote na 1000. Sini ukweli? Yeah. Ukipata mtu yote akona noma, wewe ndo tu msaidie bure. Juu naona nimeshazinua zote. Yeah. Sini sawa? Yeah. Na usame kwa bidii. Okay? Yeah. Ah, sawa basi. Taonana. Yeah. Aya.